kati ya leo ubaoni. Karibu sana msikilizaji katika ripoti ya leo hapa EFM. Leo ni siku njema na amini pia umekuwa na wakati mzuri sana. Karibu sana katika ripoti ya leo, tupate nafasi ya kuendelea mbele zaidi ikiwa ni muendelezo basi wa mkasa ambao tupo nao katika msimu huu. Katika msimu huu tuna mkasa mkubwa sana wa ndugu yetu anaitwa Magdalena. Asante ni kwa nyota ambao mnafuatilia mkasa huu. Ni mkasa ambao umebeba mafundisho makubwa sana katika maisha ambayo tunaishi leo. Ijumaa kuna mahali tulikuwa tumeishia, nami nichukue nafasi kukumbusha kidogo. Ijumaa tulikuwa tumeishia pale Magdalena bado anazidi kuendelea kupambana kuhakikisha anatimiza yale masharti ambayo mtaalamu alimweleza, ikiwemo kuwa na mahusiano na mdogo wake. Kwa bado anatengeneza mambo ya kai sawa. Akana itueleza akaanza kupata upinzani kutoka kwa mke wa mdogo wake, na hata ikamfanya moja kwa moja arudi kule kwa mtaalamu. Na mtaalamu alisema ni kweli wewe una akili sana, kipo kizuizi nakiona hapa, na akamwambia tunatakiwa tufanye kitu. Alimwagiza kwamba watachinja kondoo, na ndicho kilichofanyika. Na akamwambia utakaporejea nyumbani, chochote utakachokutana nacho usishtuke, na wala macho yako yasitoe machozi. Tulikuwa tumeishia hapo. Nini kinachoendelea? Karibu sana tuweze kuyafahamu mengi. Kumbuka haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanatuletea, nasi tunayowakilisha kwako kwa njia ya simulizi hapa EFM katika ripoti ya leo. Ripoti ya leo ubaoni. Yes, nakwambia tu tunao wahisani wanatopa nafasi, hawa si wengine ni Airtel Tanzania. Tukizungumza tu Airtel Tanzania, basi tunajua ni nafasi ya kuongea zaidi. Tunaongea kwa sababu mambo yamerahisishwa sana. Hivi sasa hivi nazungumza na wewe, unaweza kupata dakika za kuongea bure na Airtel Money. Kila unaponunua salio, vifurushi, unapotoa pesa, unapotoa pesa, unapolipa bill kwa kupitia Airtel Money, unapata hizo dakika za kuongea bure na ni rahisi. Na unapata papo kwa hapo. Unachotakiwa kufanya ni kufanya tu muamala vile unaweza kwa pande zote, kama ni kutoa pesa, kama ni kulipa bill ili upate hizo dakika. Unapiga nyota 150 nyota 60 reli, unafanya huo muamala wako, basi moja kwa moja unaanza kufurahia ofa hii ya kuongea bure na Airtel Money. Unafuko pale pale unapotumia Airtel Money, Airtel the smartphone network, na huku ndiko kwenye mpango mzima. Hamia Airtel Tanzania leo uweze kuenjoy kweli kweli kwa mambo mengi sana kabisa. Karibu sana. Mimi naitwa Veronica Franki, nikukaribishe. Ya ndugu yetu Magdalena ana mengi anatueleza, ikiwa ni sehemu ya safari ya maisha yake. Magdalena anasema haya ni maisha ninayaishi. Mwanzo akati naanza kuyaishi nilikuwa na picha ya kama atakapoingia nitapata mafanikio kwa haraka. Lakini mpaka sasa hivi nikipiga hesabu nimekwisha kumpoteza mume wangu. Lakini sio kwamba kuna kitu hakijatokea. Na hiki ndicho kinanifanya pengine niendelee kupambania katika hiki, kwa sababu kuna fedha mimi nimezipata. Na nikafanya vitu ambavyo sikuwahi kuwaza kama naweza nikavipata. Mimi nimenunua gari, nimenunua ardhi, nimebadilisha mazingira ya nyumbani kwangu. Yote hivi nimeweza kuvifanya. Kwa hiyo matamanio yanatamani kuendelea kufika mbali zaidi. Na Magdalena anasema mtaalamu ananirahisishia mambo, anasema nikimsikiliza naenda katika hatua nyingine kubwa sana. Na kikubwa ambacho nitakikumbuka siku zote aliniambia, nikimsikiliza katika kila anachokisema, mimi nitakuwa mmoja kati ya wanawake mashuhuri sana na maarufu na wenye mafanikio kwa upande wa biashara, na maana nitakuwa mfanya biashara mkubwa Tanzania na hata Afrika Mashariki. Magdalena anasema sasa ni wakusikiliza mimi na kutika katika kile anachoniambia. Magdalena anasema nilifika nyumbani
Nilichokutana nacho ni hiki natamani kuweza kuzungumza na mtu ambaye ananisikiliza. Magdalena anasema nilipoondoka nilimwacha nyumbani mke wa mdogo wangu pamoja na mdogo wangu, na niko na watoto zangu hapa tupo nao ambao niliweza kupata na mume wangu ambaye ni marehemu kwa sasa. Kwa hiyo kati nakuja, hata yule mtaalamu alivyoniambia nisiruhusu kushtuka na nisiruhusu macho yangu yasitoe machozi, sikuwa nawaza kiundani zaidi ni kitu gani kinaweza kikatokea ambacho pengine kinaweza kanifanya mimi nikatoa machozi, na sitakiwi kutoa machozi. Anasema nimefika tu niliweza kupokewa na wifi yangu. Alikuwa katika taharuki sana. Akaniambia ulikuwa wapi wifi? Yaani kienyeji tu, hatukuoni na hatujui uko wapi. Mimi nikamwambia si nilikwambia kwamba mimi na mambo yangu ya kibiashara nafuatilia. Magdalena anasema hapo bado sikuwa najua nini kilichotokea. Lakini mimi nimemkuta wifi yangu, na akili zangu kwa kawaida nilihisi labda huyu ambaye ni mbaya ananizuia katika mambo yangu ndio anaweza akapata labda na mabaya. Kama ni ile kondoo inaweza ikawa na ishara yoyote labda katika mambo yote labda anaweza yakatokea labda kwa huyo. Lakini aliniambia vitu vya kushangaza. Aliniambia wifi, ni vitu vya kushangaza sana kuhusu mdogo wako. Njoo muone. Magdalena anasema nilishtuka sana. Mdogo wangu huyu ni mdogo wangu wa mwisho. Yaani mdogo wetu wa mwisho kuzaliwa. Amepatwa na nini nikamuuliza, akasema njoo uone, ajabu sana. Njoo uje muone. Kwa sababu nilikuwa nipo katika hali ya taharuki niliweza kumfuata na kuingia ndani. Niliingia mpaka katika chumba ambacho hicho analala mke wa mdogo wangu pamoja na mdogo wangu. Nilikuta mdogo wangu amelazwa kwenye kitanda. Na amemfunika shuka mpaka hapa karibu na maeneo ya shingoni. Na amelala chali. Nikamwambia, ni nini kimetokea? Yaani kitu gani kimetokea? Namuuliza kwa mshangao kwa sababu mimi niliondoka wote wakiwa wazima, yaani ni nini kimempata? Wifi yangu akaniambia amekutwa na jambo ambalo sio zuri. Nikamwambia jambo gani ambalo sio zuri na wewe unapenda sana kuongea mambo ya ajabu? Nijibu nini kilichotokea? Nikawa mkali sana. Aliniambia maneno haya wifi yangu. Tulikuwa tupo hapo nje. Na tupo mimi pamoja na mme wangu. Lakini ghafla nikamwona mme wangu kama ameanza kubadilika usoni mwake. Nikamwambia mbadilikaje? Yaani kama anataka kuweuka hivi. Nikamwambia ehe, akasema basi baada ya hapo akadondoka. Amedondoka kama akawa na ana upande yani wa kushoto, upande wa kushoto kama anatikisika hivi na kichwa kama anakipeleka kama mtu anapata maruhani. Nikamwambia huyu mdogo wangu. Akasema yeye. Nikamwambia nini kikatokea baada ya hapo? Anasema baada ya hapo ndio hivyo kuita majirani na nini kuja kuangalia. Kila mmoja akasema huyu amekutwa na jambo ambalo baya. Tukashauriana tumpeleke hospitali. Ikabidi tumchukue tuendompeleke hospitali. Nikasema ehe, nini kawaje? Akasema tumeenda hospitali. Hospitali bado amemwangalia, haonekani na tatizo lolote. Mimi nikamwambia wifi yangu, sita kuelewa kama hutanipa maelezo ya kujitosheleza. Mimi nimemwacha mdogo wangu mzima wa afya. Unaniambia mambo mepesi kama hayo, yani mimi naweza nikakuelewa? Nilimwambia hivyo kwa sababu nilihisi kuna kitu ambacho pengine kimetokea. Ambacho labda nimekosea au ni nini kimetokea mpaka kimpate mdogo wangu. Na Magdalena anasema huyo ni mdogo wangu ambaye ndio dawa yenye. Yaani mimi mafanikio yangu katika familia iko hapa. Hayupo mtu mwingine mwenye nyota kama huyo. Sasa iwaje tena apate na mabaya haya? Ina maana haya ndio alikuwa ni mipango ya mtaalamu, yani kwamba huyu ndio aondoke na kisha aondoke inakuwaje? Au ni wapi nilipokosea? Haya nikaanza kuyawaza ndani yangu. Nikamwambia kwa hiyo sasa kama ni hospitali si ina maana ni mahali? Akasema sasa si unajua hospitali za huko. Alinieleza kwa sababu bado sisi tunaishi huko kijijini. Akaniambia wifi, huyo amekutwa na jambo baya. Hata mzee fulani alinitajia mzee mmoja ambaye anakaa hapa huko bondeni. Akasema hiyo sio hali ya kawaida. Huyo atakuwa ametupiwa jini. Tena ile jini lilikuwa na dhamira ya kuweza kumnyonga. Mimi nikamwangalia wifi yangu, nikamwambia wewe wifi yangu una mambo ya kishirikina sana. Unapenda sana kuongea mambo ya kichawi kichawi.
kila kitu unaanza kuzungumza mambo mabaya mabaya. Akasema basi dada, kwa sababu umekuja tumpeleke huyo hospitali, ikiwezekana hata tutoke hapa twende tumpeleke mjini. Nikamwambia haina haja, nitamshughulikia mimi mwenyewe. Akasema una maana gani? Nikamwambia muache nyesi, mmeshindwa kumshughulikia. Kwa hiyo kama mimi nikiondoka nikisafiri, ina maana mtu yote aweze kupata huduma mpaka mimi nije. Hivi akasema, lakini si unajua hali yetu, tunakutegemea wewe. Nikamwambia kama unajua hilo, kwa nini unakuwa na kiburi na mimi? Ninachokwambia chochote unaanza kukipinga, kama unajua mimi ndio unanitegemea. Tukazozana sana pale, lakini kwenye ufahamu wangu nikahisi kuna jambo, na ndio maana mdogo wangu yuko hivi. Niliweza kumfunua na kuweza kumwangalia, kweli mdogo wangu hayuko sawa, kwa sababu hata kuongea hawezi kuongea. Najua mtu kama ambaye amepigwa stroke tena kali sana, kwa hiyo hawezi kuongea. Sasa sijui ni nini ambacho kilimkamata, ndo kama ambavyo ni jini lilikuwa linakuja kumkata roho, mimi sijui. Lakini hizi ni hisia, kwa sababu mimi sio mtaalamu sana, mambo mengi napewa mwongozo. Magdalena anasema niliweza kuondoka mimi na mdogo wangu. Nilitafuta usafiri na niliweza kuhakikisha majira ambayo wifi yangu hayupo, yani ni kama nilimuiba na kumpakiza kwenye gari na moja kwa moja kuweza kuanza naye safari. Hakuna msaada mwingine ambao naweza nikaupata zaidi ya kumrudisha kule kwa mtaalamu. Na kule inabidi tufunge safari, kwa sababu sio mahali kama ni mtaa fulani na ina hapa. Ni sehemu ambayo unaanza safari. Sikutaka kujua mke wake huko nyuma atahangaika vipi, atajijua mwenyewe. Niliweza kufika mpaka kwa mtaalamu, nakumbuka sana siku hiyo. Nilifika nikiwa ni mwenye jaziba sana. Nikamwambia soma kubaliana wewe tu ni mdogo wangu. Angalia mdogo wangu amekutwa na nini. Mganga alichoniambia, Magdalena anasema hiki natamani sana kila mtu anayesikia anisikie. Mganga aliniambia hiki hakupaswa kupata mdogo wako, hiki alipaswa kupata mke wake ndiye alipaswa kupata ugonjwa huu. Ina maana wifi yangu ndo angepigwa stroke, wifi yangu pengine ndo angekuwa na hali mbaya kama hii ambayo unamuona nayo mdogo wangu anaongea maneno ya sikiki. Sasa kwa nini amepata mdogo wangu? Na sio makubaliano. Pauli niambie kitu kibaya, lakini sio kwa mdogo wangu. Sasa inakuwaje tena tunafanya mambo afu tunaanza kuadhuru watu wa nyumbani? Alisema tulia. Huyo mwanamke ana nguvu ya ziada. Sio mwanamke wa kawaida. Nilimuuliza yani nguvu ya kawaida unamaanisha nini? Akasema yeye kuna nguvu ndani yake, ni nguvu kubwa zaidi. Nilimuuliza ni nguvu gani kubwa zaidi ambayo inaweza kukushinda wewe, na nikamwambia sasa ilikuwaje sasa ikahamia kwa mdogo wangu. Akaniambia kuna mambo mengine utayajua baadaye, tufanye hiki ambacho tunapaswa kufanya sasa hivi, tuokoe maisha ya mdogo wako aweze kurejea katika hali ya kawaida. Lakini mimi nataka nikwambie hakupaswa kuyapata haya mdogo wako. Mimi nilitaka ayapate huyu mke wake ili tumfunge kidomo, atulie, auguze ugonjwa wake, na ilikuwa kwa mdogo wako. Nilichoka na nilizidi kumuuliza maswali ambayo hakunipa majibu ambayo yaliridhisha moyo wangu kwamba sasa nimejibiwa majibu ambayo nimeyaelewa. Haya ni maneno anatueleza ndugu yetu anaitwa Magdalena katika ripoti ya leo hapa EFM, safari ya mwanamama Magdalena. Maisha kweli halisi ambayo ndugu zetu wanapitia na wanaleta kwetu, na sisi tunayawakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Moja kati ya simulizi ngumu na ni nzuri sana ya kujifunza ni hapa. Magdalena anasema mtaalamu alisema tutalishughulikia hili, atakaa sawa. Pengine inaweza ikachukua muda kukaa sawa, lakini taratibu atakaa sawa. Ila niliumia sana moyoni. Unajua, katika harakati zangu mimi sikutaka kuadhuru watu wa nyumbani mwangu. Na hata pia aliniambia hamna kitu kama hicho, kwa sababu unajua hivi vitu watu wanasema, wengine wanatoa makafara sijui familia, sema hakuna kitu kama hicho.
nikufuata tu masharti ya mapesi ambayo nakwambia na unafanikiwa. Kwa hiyo mdogo wangu kupata hiyo shida sikujisikia vizuri. Aliniambia usijali. Umepata akili ya kuweza kumleta huko. Hata kama angeenda hospitali ungempeleka wapi na wapi huko mjini ambako unasema asingeweza kupata matibabu, hali yake ingebaki hivi hivi. Nilimwambia basi kama vile ulivyoweza kufanya kutega ili nimpate wifi, basi tengua, basi tengua ili aweze kurudi katika hali ya kawaida. Aliniambia itamchukua mwezi mzima, itabidi umwache hapa. Nikamwambia ni mwache hapa mimi, nikimwacha hapa sasa itakuwaje? Akasema si unakuwa unamtazama, unaweza ukaenda ukaja ukamtazama hata katu sawa, niamini mimi. Magdalena anasema hapa nazungumza pamoja na changamoto mbili tatu zinatokea, lakini imani ninayo kubwa sana na huyu mtaalamu, kwa sababu kuna vitu amenionyesha ya kwamba ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Ishara kubwa ambayo imenifanya nimwamini pakubwa ni pale ambapo maiti iligeuka na kuwa fedha. Sasa kwa nini shindwa kumwamini mtu huyo? Alinisini siwe na wasiwasi, nimkabidhi hapo na atabaki salama. Nilikaa siku 4 nikiwa hapa nikimtazama mdogo wangu akiwa anafanywa madawa, anaogeshwa madawa, anakunywa madawa ili aweze kurejea katika hali ya kawaida. Ili nibidi niweze kurudi katika mji wangu na mambo mengine yaendelee, lakini nitarejea tena kwa ajili ya kuweza kumuona. Lakini wakati narudi nilitafakari sana. Ina maana haya angempata yule wifi. Ina maana yule wifi angempata mimi ningekuwa huru na mdogo wangu. Yule wifi anaweza akawa na nguvu za ziada. Nguvu zipi hizo? Kwa sababu mtaalamu hakunieleza kiundani zaidi. Aliniambia mengine utakuja kujua. Ni nguvu gani ambayo ni zaidi ya hii na ya uwezo aliokuwa nao? Na huyu wifi huniambia maneno ya ajabu. Je, inawezekana akawa ni mchawi zaidi ambaye pengine anaweza akawa anaona mambo ambayo yanaendelea? Lakini niliporejea nilimkuta wifi yangu katika taharuki kubwa. Tayari kashaenda kwa ndugu, tayari kashamtafuta, tayari kashatoa ripoti wapi na wapi. Nilipofika nilimwambia usihangaike kumtafuta mume wako kwa sababu mimi najua alipo. Akaniambia, "He? Wewe ni dada yake na mimi ni mke wake. Yaani wewe dada ndio unajua mume wangu mimi alipo, alafu mimi sijui." Nikamwambia yule ni mdogo wangu. Tena sio mdogo wangu tu, ni mdogo wangu mama moja baba moja. Mimi ndio na uchungu na mdogo wangu. Nimemhakikishia nampa matibabu. Kwa hiyo usiniulize maswali mengi. Wewe tu jua yuko mahali anapata matibabu. Mwanamke alikasirika sana huyo. Akaniambia mchezo ambao unaocheza nataka nikwambie. Tutakuja kuuana siku moja. Aliniambia sentensi hiyo. Tena akinitazama machoni. Akaniambia unataka kumfanya nini mdogo wako? Unataka kumfanya nini mdogo wako na kuuliza? Unajua nilipata kustaki, yani nilikosa hata neno la kuweza kuzungumza. Aliniambia, "Kwa hiyo ulivyomfanyia mume wako haijatosha. Ulivyomfanyia mume wako haijatosha, kwa nataka kufanya na kwa mume wangu." Bado hapo nilibaki kustaki. Yani nashindwa hata kuongea. Yani mdomo wangu hauwezi kuongea. Nikawa nimetulia tu namshangaa. Akaniambia, "Ngoja nikwambie wifi. Mahali umeingia pabaya sana. Sitaruhusu. Sitaruhusu mimi mume wangu mchukue katika mikono yangu. Sitaruhusu." Alinitisha huko akinitazama. Akaniambia, "Wifi, kwa hiki ambacho unafanya, mimi tabamana na wewe mpaka mwisho. Ila sitakubali." Akili yangu ikakriki, huyu mwanamke ni mchawi pia. Huyu mwanamke ni mshirikina. Kwa hiyo mengi nayo yafanya anayajua. Nilipaza sauti nikamwambia, "Unikome, unasikia? Usiniletee habari zako za kishirikina hapa. Unaniambiaje eti mimi nilichomfanyia mume wangu ndio nataka nimfanyie na mdogo wangu? Kuona wewe kuniambiaje mimi ni mchawi?" Wifi yangu aliniambia, "Nani asiyejua wewe ni mchawi? Wewe si umeua mume wako wewe. Umeua mume wako, umepata mafanikio." Akaniambia, "Hivi unataka ukishafanikiwa mwisho wa siku iwe nini? Yaani ukishafanikiwa ili mwisho wa siku uwe nini?" Tulizozana sana. Yani moja kwa moja nikajua mwanamke ni mchawi. Nikamwambia, "Wewe ni mshirikina, toka kwangu. Mume wako hayuko hapa. Unafanya nini hapa kwangu? Chukua virago vyako uondoke." Akaniambia, "Siwezi kuondoka. Sitaondoka hapa mpaka mume wangu atakaporudi." Aliniambia kwa ukali, yani ikionekana ana uhakika na kile anachokisema. Yule mtaalamu aliniambia, "Kuna mtu nyumbani mwangu, kweli ni shida. Huyu ni shida."
Kwa kama ni uchawi na maana ni mchawi ambaye ameweza kumzidi yule mtaalamu. Ana nguvu au ana mizimu mtu huyo? Magdalena anasema. Nilishtushwa na aliyoyazungumza. Lakini nilikaza. Nilikaza nikamwambia wifi, tusitaki kuonana wabaya. Na hayo maneno unayoyazungumza nisiyasikie tena. Yani nisiyasikie tena, akaniambia ngoja nikwambie kitu wifi. Wewe sio wa kwanza kuyafanya hayo. Hayo yote ni ubatili mtupu, yatakuumiza. Yatakuumiza, umeshamuua mume wako, ungegeuka. Kama njia unayoendelea sio nzuri. Leo hii unataka kumuua mume wangu, kakosa nini? Kakosa nini? Unakaa unamngangania muda wote. Kwa sababu sikutaka. Haya tunayozungumza pia wasikie watoto wangu au mtu yote aweze kusikia. Nilimwambia wifi, sitaki kugombana na wewe, naomba uondoke kwangu. Tuligombana, naweza nikazungumza tuligombana, lakini pengine sio kwa uzito ambao naweza nikazungumza, lakini tuligombana sana mpaka majirani waweza kufika, kwa sababu hasira zilizidi kupanda ndani yangu. Na yeye akabaki ananiambia, acha mambo yako, badilika, badilikeni akikazania kabisa kama mimi. Kuna jambo nataka kumfanyia mdogo wangu. Majirani walimsia aweze kupisha, yani angalau aende akakae sehemu ili mimi niweze kutulia, kwa sababu nilikuwa nimekasirika. Nikasema nimewasaidia mambo mangapi? Mume wako amepata tatizo, eti umemweka ndani, una hela ya kumpeleka hospitali. Unakaa hapa unakuja unanipanda kichwani. Maneno kama ndo nilikuwa namwambia, yani kwa sauti hapo ndio aziba imekuwa ni kubwa sana. Lakini Magdalena anasema nilipopata muda wa kuweza kutulia peke yangu, nilitafakari sana maneno alioniambia. Mbona ni mambo ya sirini sana? Unajua mimi nafanya mambo hakuna mtu anajua. Huyu ni nani ajue mambo yangu? Huyu ni nani ajue mambo yangu? Kwa nini azungumze ukweli kabisa? Ilinisumbua sana hiyo. Lakini sikuwa na namna. Hakuja wifi, nimekaa pale siku nne, hakuja pale nyumbani kabisa. Lakini siku ya tano aliweza kuja na alinikuta niko pale nje. Akanisalimia. Akaniambia, kwa hiyo sasa huyo anarudi lini? Lini unamrudisha? Nikamwambia mimi sijui mpaka pale ambapo atakuwa ameshughulikiwa. Akaniambia, kwa hiyo umempeleka kwa waganga? Nikamwambia sijampeleka kwa waganga, nimempeleka kwa daktari ambaye anaweza kuwasaidia watu ambao wanapigwa na stroke. Na ile ni stroke kali aliyokuwa amepigwa, lazima apate uangalizi mkubwa wa daktari. Akaniuliza, kwa hiyo umempeleka mjini? Nikamwambia, wewe usitaki kujua, atakapopona utamuona. Nilimjibu hivyo kwa ukali na sikutaka mazungumzo zaidi. Nakumbuka nilimwacha pale na kuweza kuingia ndani. Na niko katika harakati, inabidi pia niweze kujiandaa na kuweza kurudi zangu moja kwa moja mjini. Magdalena anasema siku ile pia huyu wifi yangu hakulala pale. Toka siku zile tulipozozana, alivyotoka nikamfukuza na nini, hakulala pale. Analala wapi siku anajua? Labda anaenda kwa ndugu zake huko, siku anajua. Magdalena anasema siku kesho yake mimi naondoka sasa, narudi mjini. Narudi sasa kule kwa ajili ya kuweza kumwangalia mdogo wangu ambaye kwa anaendelea kuoga dawa huko, anaendelea kusaidiwa ili aweze kurudi katika hali ya kawaida, yani ile stroke iweze kumwachia. Siku ya kesho yake ambayo mimi sasa ndo natakiwa kwenda, Magdalena anasema usiku niliota ndoto. Magdalena anasema natamani kuweza kushare na mtu ndoto hii niliyokuwa nimeota. Magdalena anasema niliota ndoto niko hapa hapa katika mazingira ya nyumbani, hapa kwenye nyumba yangu. Tena nipo katika nyumba hii ya nyasi ambayo ilikuwa ya nyasi zamani, lakini sasa hivi tumeweka bati hii ya zamani. Kwa hiyo niko huko. Magdalena anasema nilisikia sauti ya mtu akiniita, Magdalena, Magdalena. Kwa hiyo nikatoka nje. Magdalena anasema nilivyotoka niliweza kukutana na wifi yangu. Lakini wifi yangu alikuwa amevaa nguo nyeupe, yani full nyeupe, mpaka viatu vyeupe, amejifunga kilemba cheupe, yuko hapo mbele. Nikamwambia, wewe unaniita Magdalena, umeanza kuniita hilo jina lini? Kwa sababu hanihitaji hilo jina, na maana sisi tunaitana wifi wifi. Akaniambia, lakini hilo ndilo jina lako. Nikamwambia, unasemaje? Maana unaniita unasemaje? Namuona ni wifi yangu. Akaniambia,
unakoelekea ni kubaya sana Magdalena. Badilisha mwenendo wako mapema kabla masaha hayajafika mabaya kwako. Magdalena anasema sasa katika ndoto, yani niko katika ndoto nikaanza kufokeana naye. Nikaanza kumwambia hivi, wewe lini utaacha kunifuatilia? Yani lini utaacha kunifuatilia? Unanifuatilia asubuhi, mchana, jioni. Una jojoto unachofuatilia eti ni eti mume wako, mume wako. Utakuwa kwanza kuolewa. Naomba uniache. Unasikia? Naomba uniache. Nikaanza kumwambia tena uniache, usinifuatilie maisha yangu. Nikiwa naambia mchawi mkubwa, wewe nenda usinifuatilie. Hasa katika ndoto nikaanza kuzozana naye. Nikaa nataka kwenda kumpiga sasa, maana hasira zimewaka, ananiambia badilika, badilika. Magdalena anasema sasa nilivyokuwa nataka kumpiga kwenye ile ndoto, nikaona wifi yule amepotea. Nikashtuka katika ndoto. Nikatafakari, nikasema kwa sababu tumegombana gombana sana ndio maana naota ndoto za namna hiyo. Niliwaza hivyo, lakini sikuelewa nini maana hasa ya hii ndoto. Lakini nikasema nitakapoenda kwa mtaalamu nitamueleza ndoto hii niliyoota ina maana gani, au wifi yangu anaendelea kunipangia mashambulizi. Kwa sababu kama na mimi napambana na mambo yangu afu tena kuna mtu ananiwinda, inaweza ikawa ni hatari. Pengine niliwaza hivyo. Lakini Magdalena anasema nilifanikiwa kuweza kufika moja kwa moja mahali ambako mdogo wangu anaendelea kupatiwa matibabu. Magdalena anasema nimefika nikamkuta mdogo wangu, kiukweli naona kuna nafuu. Hali aliyokuwa nayo siku ile namuona na hapa leo, hata tofauti na zile siku nilikaa, zile nne nilikaa, naona sasa hivi anaendelea vizuri. Magdalena anasema nilimshukuru sana mtaalam, akaniambia imekwisha. Nilijua tunaweza tukatumia muda mrefu sana, lakini huyu mtu utabidi unapoondoka uweze kuondoka naye. Lakini nikamueleza ile ndoto niliyokuwa nimeota. Akaniambia mtu huyu lazima aweze kutoweka katika maisha yako. Akaendelea kwa kukaa karibu na wewe atakutesa sana. Nikamwambia kwani huyu mwanamke ni mchawi? Ni mchawi, ni mtu ambaye analoga? Akasema nikitazama hana uchawi wote. Nikamwambia sasa kama sio mchawi, kwa nini sasa ananiandama? Akaniambia ana nguvu zisizo za kawaida. Nikamuulize nguvu gani zisizo za kawaida? Akaniambia mambo mengine yasikusumbue sasa hivi. Tufate na tufanye haya ambayo tunaweza tukuyafanya sasa hivi. Lakini kaambia kwani usiniambie? Niambie ni nini anacho yule mwanamke? Kwa nini ananitaabisha hivi? Tutaanza kupiga hatua, ataanza kunisumbua zaidi. Akaniambia na mimi ndio nalishughulikia. Usinione niko kimya, unavyonieleza na mimi nalishughulikia. Tutamshughulikia tu. Aliniambia hivyo na kunitia moyo. Magdalena anasema mdogo wangu nilihakikisha ninaondoka naye hapa akiwa amepona, na ndivyo ilivyokuwa. Lakini kitu kimoja cha kushangaza sana, mdogo wangu hakurudi nomo kama yule wa mwanzo. Yani yule mwanaume aktivu yule, naweza nikamuita akachukua hata sekunde kuitika. Yani kama ni mtu ambaye bado hajarudi katika hali nzuri zaidi. Haya ni maneno anatueleza ndugu yetu anaitwa Magdalena. Nimekueleza kwa utaratibu, natamani tuende hatua kwa pamoja. Nini kinaendelea kesho tutayafahamu mengi zaidi. Asante kwa wasanii wetu ambao ni Airtel Tanzania. Kumbuka sasa hivi unapata dakika za kuongea bure unapokuwa na Airtel Money. Kila unaponunua vifurushi, salio, unapotuma pesa, kutoa pesa, kulipa bill na Airtel Money, unapata hizi dakika. Piga nyota 150 nyota 60 ready, fanya muamala na uanze kufurahia ofa ya kuongea bure na Airtel Money. Unafuka pale pale unapotumia Airtel Money. Yes, Airtel, the smartphone network. Asante kwa leo kwa kunisikiliza. Tuungane kesho. Sasa hivi ni kuacha na RDJ Musa katika Sebana Time. Asante. TikTok ticking.